Tume huru ya uchaguzi na mipaka imeanzisha shughuli ya kuwasajili raia wa Kenya wanaoishi katika mataifa matano ya Kiafrika. Usajili wa Kenya kuwa wapiga kura wanaoishi katika nchi za Afrika Kusini, Uganda, Burundi, Tanzania na Rwanda utaendelea hadi tarehe 6 mwezi ujao. On the changes in the new laws that only came up in January, we have looked at the logistics of it all and we have found that we cannot, much as we would love to do that, practically we will not be able to extend those services to countries beyond Africa. Ili kujisajili kuwa mpiga kura, mtu sharti awe raia wa Kenya, uwe na umri wa miaka 18 na zaidi, uwe na pasipoti halali ya Kenya, uwe na akili timamu na vile vile usio mhukumiwa kwa kukiuka sheria za uchaguzi katika muda wa miaka 5 iliyopita. Balozi za Kenya katika nchi hizo zimejukumiwa na tume ya IEBC kuwa vituo vya kuwasajili wapiga kura kwa Wakenya wanaoishi ugenini. Hata hivyo tume ya uchaguzi inasema Wakenya wanaoishi katika mataifa ya kigeni watapiga kura ya urais pekee kama ilivyo mwaka wa 2013. Wakati huo huo, shughuli ya kuwasajili wafungwa kuwa wapiga kura ilianza leo asubuhi na itamalizika tarehe 27 mwezi huu. Enlisting the inmates as voters, and this being the first day we are on the ground, and the exercise I can confirm it's in place, it's going on. Tume ya uchaguzi imezindua vituo vya usajili kulingana na takwimu zilizopewa kutoka kwa idara ya magereza. The maximum we have 1,977 inmates, but out of that I have been assured that around 400 of them they have the documentation that is required for registration, and for you to register you have to have the right documentation, that is the national ID card or the Kenyan valid Kenyan passport. Shughuli ya usajili wapiga kura katika magereza 118 nchini hata hivyo itahusu uchaguzi wa gombea rais pekee. Kufikia sasa Wakenya milioni 3 wamesajiliwa kuwa wapiga kura wapya. Tume ya IEBC inatarajiwa kutangaza idadi ya wapiga kura wapya waliosajiliwa hapo kesho. Wakati huo huo, maandalizi ya uteuzi wa kimsingi wa vyama vya kisiasa yamefikia kilele baada ya vyama vya kisiasa kuanza kuwasilisha sheria zao za uteuzi kwa tume ya uchaguzi kwenye shughuli inayotarajiwa kukamilika tarehe 2 mwezi ujao. Nikiripotia Darumini ya Channel 1, Njeri Wainaina.